Hii ni simulizi bora, nzuri, yenye kuvutia, yenye kufunza, kuhuzunisha na kuweza kuweka mazingatio katika maisha. Hii ni simulizi yetu ya kwanza tunayoanza nayo ya Kijakazi. Simulizi ya Kijakazi itaisimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Simulizi yetu hii bora itaanzia mwaka 1995 katika kijiji cha Mashewa, wilaya ni Korogwe, mkoani Tanga. Mashewa ni kijiji kinachomilikiwa na kabila la Wasambaa. Japokuwa kuna tofauti ya makabila ambao wamehamia hapo kwa ajili ya shughuli mbalimbali, na wakazi wengi wa kijiji hicho hujishughulisha na ukulima pamoja na ufugaji na biashara nyingine ndogo ndogo, zile za muhimu na zisizokuwa za muhimu. Sasa basi, katika kijiji hicho kulikuwa na wakulima wawili ambao walikuwa na hali ngumu ya kimaisha, na wao walikuwa ni wakulima wenye uwezo wa kumiliki hekari moja tu kwa ajili ya kujipatia chakula. Yani walikuwa wanafanya kilimo cha kujikimu, wanalima ili waweze kupata chakula chao binafsi. Na wakulima hao walikuwa ni wacha Mungu na wavumilivu, na hawakuwahi kukufuru hata siku moja kutokana na hali yao hiyo ya kutokuwa na kipato kikubwa. Na istoshe, walikuwa ni watu wenye kushukuru Mungu na kumsifu na kumuabudu kila kunapokucha. Na ilipofika mwaka 1995, wakulima hao walibarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza aliyekuwa na jinsia ya kike, na walimbariki kwa kumuita Najma. Yani walimpa jina la Najma wakimaanisha nyota, kwani mtoto huyo waliamini kwao ni baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Najma alilelewa katika mazingira magumu sana, tabu nyingi, shida na matatizo mengi kutokana na hali ngumu ya wazazi wake wote wawili. Lakini Mungu si Asmani, bwana Najma aliendelea kukua na kukua na kukua, na kila jinsi alikokuwa nakua basi alikuwa anaonekana ni binti mrembo mwenye heshima na mwenye kupenda kusaidia watu kwa kile anachoweza kusaidia. Kwa bahati mbaya, bwana Najma alikosa kupata elimu ya msingi na sekondari kwa sababu wazazi wake walikuwa ni watu wasiojiweza kabisa. Kwa bahati nzuri, mama yake mzazi na Najma alikuwa ana upeo wa kuweza kufundisha baadhi ya masomo ya shule za msingi, hivyo aliweza kumsaidia mwanaye kumfundisha masomo kama vile hesabu, kuandika na kusoma, na Najma akaweza kufanya vitu hivyo. Na ilipofika mwaka 2010, hatimaye Najma alitimiza miaka 12, na hapo ndipo baba yake alianza kumfundisha swala la kuogelea. Kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu ya shamba la kina Najma huwezi kufika bila kupita katikati ya mto, ambaye mto huo saa nyingine hujaa maji na kumlazimu mtu aweze kuogelea kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Na kadri siku zilivyokuwa zinasogea, Najma alikuwa anazidi kukua na kuonekana ni msichana mrembo na mwenye kuvutia sana. Na vile ukizingatia, kati ya wazazi wake hawa wawili, mmoja wapo alikuwa ni chotara wa Kiarabu ambaye alikuwa baba yake. Na muda mchache baadaye, miaka ilipozidi kusonga mbele, hatimaye Najma alitimiza miaka 15. Alikuwa anawasumbua vijana wengi sana katika kijiji hicho cha Mashewa, kwani kila brazameni alijaribu kumtokea, lakini wapi, aligonga mwamba. Kwani Najma na mapenzi alikuwa ni tofauti, kama anavyomwona Gwajima ama Askofu Gwajima na chanjo ya corona. Tukizidi kumwangalia Najma katika maisha yake alivyokuwa yanazidi kusogea na kusonga mbele, yalikuwa ni magumu kadri siku zinavyoongezeka, lakini Najma hakuwahi kukata tamaa, kulalamika, kuhuzunika ama kukufuru Mungu. Siku zote alikuwa ni mwanamke ama mtoto mwenye kushukuru na kuwapa wazazi wake matumaini ya kwamba ipo siku moja nasi tutaishi maisha mazuri. Kwa bahati mbaya, muda mchache mbele ulipotimia, wazazi wake na Najma wote walipoteza maisha. Alianza kupoteza maisha baba yake mzazi, na baada ya miezi sita alipoteza maisha mama yake mzazi. Hivyo Najma hakujua wapi elekee, kwani katika kijiji hicho hakuwahi kupata ndugu.
Kama unakumbuka awali nilikwambia kijiji cha Mashewa ni kijiji ambacho kinamilikiwa na Wasambaa, lakini kuna kabila tofauti ambazo ziliweza kuhamia na kufanya maisha hapo. Basi kati ya hao na babake Najma alikuwa ni mgeni katika kijiji hicho, kwani yeye alikuwa ni chotara wa Kiarabu na mamake Najma yeye alikuwa ni chotara wa Kinyamwezi. Sasa vuta picha chotara wa Kiarabu na Mnyamwezi kuzaa. Hapo ndo utajua kweli Najma alikuwa mzuri kama ninavyomaanisha. Lakini katika muda huo wa huzuni, Najma alikaa chini na kutafakari ni namna gani ataweza kulisukuma gurudumu la maisha ili kuweza kujipatia riziki na mahitaji mengine yake ya kibinafsi. Hivyo alipata jibu na wazo la yeye kuhamia mjini, kwani aliamini atakapofika mjini ndipo ataweza kupata maisha mazuri yenye afadhali na yatakayomfanya aweze kusahau upweke alokuwa nao kwa kuwapoteza wazazi wake. Na baada ya kupata jibu, Najma aliamua kufunga safari ya kuelekeza mjini. Na alielekea zake mjini Tanga na kuanza kutafuta kazi ya kufanya. Najma alihangaika sana na hakupata kazi kwa siku ile aliyofika. Hivyo alilazimika kulala kwenye vituo vya daladala kila alipofika usiku na kukoswa kubakwa, kufanywa uhuni wa kila aina tofauti na vibaka. Kwa bahati nzuri ilikuwa kila tukio basi kupata mtamalia mwema na kuweza kumsaidia. Najma alipitia wakati mgumu sana na aliweza kuishi maisha hayo kwa muda wiki moja. Aliyakuwa hana chakula, hana pa kulala. Alikuwa kila kwa kuokoteza mabaki ya vyakula yaliyobaki. Na kila alipojaribu kwenda kuomba kazi hata zile za mamalishe basi alikosa. Hakika alipitia wakati mgumu sana. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, alikutana na mama mmoja ambaye biashara yake yeye ni ya kusafirisha wafanyakazi katika mikoa tofauti ya Tanzania. Hivyo Najma alimweleza shida yake yule mama, na yule mama alimwahidi kwamba atamtafutia kazi ili aweze kuishi maisha yake mazuri. Baada ya wiki mbili, mama yule alikuja na jibu la kufariji Najma na kumwambia kwamba amempatia kazi jijini Dar es Salaam na mshahara utakuwa ni kiasi cha shilingi 1,050 kwa mwezi. Kwa kuwa Najma hakuwa na pa kukimbilia, hakujua nini afanye, alilazimika kukubali kwenda kufanya kazi Dar es Salaam pasipo kujua wapi atenda kufanya kazi na ni nani atakaenda kufanyia kazi. Na hapo ndipo jina la Najma lilipoanza kubadilika kutoka kwenye jina lake zuri la Najma ama Najma Tun na kuelekea kuitwa Kijakazi. Na hapa ipo story yetu itakapoanza kwa jina kamili la Kijakazi. Najma baada ya kufika Dar es Salaam alipokelewa na familia yenye baba, mama na mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa kiume na ni familia ya kitajiri sana na maarufu mjini Dar es Salaam. Basi Najma alipokelewa vizuri katika nyumba ile. Ilikuwa ni nyumba moja kali kabisa ya kifahari, ni kasiri ya maana. Na hapa siongelei kasiri ya Mkojani, bali naongelea kasiri ya maana kama ama kuliko ile ya Mfalme Suleiman. Najma alipokelewa vizuri kwa mapenzi yote na mama mwenye nyumba pamoja na baba mwenye nyumba, na alifanyiwa shopping nzuri kwa ajili ya nguo zake za kazi na pia kwa ajili ya nguo zake za kutumia. Kwa kweli Najma alibadilika sana baada ya kupata mavazi mazuri, na ulipokingia kwenye nyumba ile uwezi kuamini kwamba yeye ni mfanyakazi. Unaweza kujua yeye ni mtoto wa baba mwenye nyumba hiyo. Na baada ya yote hayo ya Najma kukamilishiwa shopping na mambo mengine, akapewa na ujumbe ya kwamba katika nyumba hii sisi tunaishi watu watatu. Na ujumbe huo alipewa na mama mwenye nyumba, ya kuwa wao wanaishi watatu: baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba pamoja na mtoto wao. Lakini kwa muda huo mtoto wao hayupo, yupo masomoni nchini Uingereza ama England.
na huwa anapenda kuja hapo kipindi cha likizo, na baada ya miezi sita mtoto huyo atakuwa amewasili hapo. Kwa hiyo watakuwa watu watatu, kidogo kazi zitakuwa zimeongezeka. Kwa bahati nzuri bwana, mama mwenye nyumba alikuwa ni msichana mwenye upeo na huruma sana kwa wasichana wenzake, japokuwa naye alikuwa na mapungufu yake ya kibinadamu. Alimuuliza Najma kwamba umeambiwa mshahara ni kiasi gani utaweza kupata katika nyumba hii. Basi Najma alimwambia mama yule kwamba nimeambiwa nitafanya kazi kwenu kwa kiasi kidogo cha shilingi 50,000, lakini kwangu ni kikubwa sana na nawashukuru sana. Mama yule alionekana kushangazwa na alipata sura ya huzuni ghafla, na akamwambia Najma, sisi tumelipa 300,000 na tumeshatoa pesa ya miezi sita. Najma hakuwa na la kufanya, bali alimwambia mama yule, hakuna shida, mimi nimepewa kiasi cha shilingi 50,000 tu ambayo ni kwa mwezi mmoja, na nimeambiwa hiyo hiyo ndio itakuwa nauli yangu ya kufika kwenu. Lakini kama yeye amechukua pesa hizo zote na ameamua kunipa mimi 50,000, hakuna shida, mimi nitafanya kazi kwa moyo mmoja na nitaishi na nyinyi kwa amani. Kwa kweli mama yule alizidi kupata huzuni na huruma ulimwingia ndani ya moyo na kumwambia Najma, usiwe na wasiwasi na wala usijali kabisa. Utakupa mshahara wako wa kila mwezi kuanzia leo hii mpaka siku utakapoamua kuondoka kwenye nyumba hii. Na pia ajisikie kama uko nyumbani, kwani sisi tumejaliwa mtoto mmoja tu wa kiume na hatuishi naye muda mwingi na kuwa masomoni. Kwa hiyo wewe tutakufanya kama mtoto wetu, na tunaomba ushirikiano wako katika masuala yote na uwe mwaminifu. Najma alisema sawa, hakuna shida, nitaishi na nyinyi kwa upendo na amani, na nashukuru sana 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 kwa nyinyi kuweza kunipokea, na naombeni pia mwavumilie yale mapungufu yangu. Kadri siku zilivyosogea katika kasiri lile la kifahari, Najma alionekana ni mtoto mwenye upendo, mwenye huruma na mwenye heshima nyingi sana, na ni mwanamke ambaye alikuwa anajituma vizuri kabisa. Kwa hiyo alizidi kupendwa na wenye nyumba hao na kuishi naye kama mtoto wao. Na miezi sita baadaye alirudi kutoka masomoni mtoto wa mwenye nyumba ile. Na mbaya mtoto huyo alikuwa anaenda kwa jina la Karimu. Aliitwa Karimu. Karimu alikuwa ni kijana mmoja handsome na mwenye huruma na mwenye elimu nzuri na nyingi sana, na alikuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi bila kufikiria. Na mara nyingi ukimwangalia unaweza kumuona ni mtu ambaye yupo serious muda wote, lakini ni mtu ambaye ni mpole na ambaye hawezi kujibu bila kufikiria. Yaani ukimwambia kitu huwa anafikiria kwanza na ndio huwa anajibu. E bwana, yaani ukiwa umejaliwa hekima hii, basi mara nyingi utapendwa na watu. Na ndio maana baadhi ya msanii mmoja makati ya msanii mmoja hapa Tanzania anaitwa Alikiba anayo sifa hii. Sijui kwa wengine, lakini mara nyingi unaambiwa mtu ambaye hajibu paka kufikiria lile lolomuuliza, basi ni mtu makini sana, na ukiongea naye kuwa makini, usije kumwambia kitu ambacho ni cha mtego, mnaweza mtakosana kwa mara moja kabisa. Na mtoto huyo baada ya kurudi na kupokelewa na wazazi wake na kufika katika nyumba ile, alitaarifiwa kuwa hapa ndani tumepata dada wa kazi msaidizi ambaye anaitwa Najma. Najma ni kijakazi wetu ambaye tunaishi naye hapa ndani, na tutakuwa naye kwa muda ule ambao yeye atahitaji kuishi hapa. Mtoto huyo alitikia tu sawa, na kwa kuwa alichoka aliamua kwenda zake ndani kupumzika bila kujua awala kumtaka kumuona kijakazi huyo ni nani. Sasa hapa ndipo tunapoanza kumbadilisha Najma jina lake na kumpeleka kwenye jina la kijakazi. Najma aliendelea kufanya kazi ya ujakazi katika nyumba ile, na baada ya wiki moja walikuja kuonana show kwa show, ama sura kwa sura, yeye na mtoto wao wenye nyumba ile. E bwana, Karimu alipigwa na butwa alipomwona Najma, na hakuweza kutambua kama yeye ndiyo kijakazi. Akamuuliza, wewe ndio kijakazi wa humu ndani? Najma kwa upole
na kwa masikitiko makubwa alina machini ya kusema ndio. Mimi ndo Kijakazi wa mundani na jina langu ni Najma. Kwa nini Najma aliumia na kuinama chini? Ni kwa kuwa aliulizwa yeye ndio Kijakazi. Hakuweza kutegemea kama angeulizwa yeye ni Kijakazi, bali alitegemea kwamba angeweza kuulizwa yeye ni Najma. Lakini yule kijana alimuuliza vile kutokana na kujaribu kubadilisha Kiingereza kupeleka kwenye Kiswahili, na ndo maana aliamua kutumia jina la Kijakazi. Bali ndani ya moyo wake alijawa na mapenzi mengi sana kwa Najma, kwani alivutiwa na urembo wa Kijakazi yule. Kusema ukweli, Najma ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwenye kuvutia na ni mwanamke ambaye mwenye kutamanisha katika hata masuala ya kimapenzi. Karimu alichanganyikiwa sana baada ya kumuona Najma, na katika ndoto zake nyingi ilikuwa akimuota na akitamani aweze kuwa naye. Haikuwa kazi rahisi, lakini siku moja Karimu alimuita Najma katika garden na kutaka kuongea naye. Akamwambia, nina maongezi marefu sana na wewe. Nahitaji tuweze kukaa tuongee, na kama tutaelewana basi nitafurahi sana. Kijakazi yule aliitikia wito wa bwana wake na kuamua kwenda kukutana naye ili waweze kuongea. Walipofika katika garden, maongezi yao yalianza kama yafuatavyo. Karimu alimsimulia yote ambayo kuwa yanamsibu katika moyo wake na kumwambia, Najma, nahitaji mimi na wewe tuwe wapenzi. Najma alibaki mdomo wazi na kumjibu Karimu kwa kumwambia ya kwamba kwa leo tutaishia hapa na tutaendelea wiki ijayo na simulizi yetu hii ya Kijakazi, ili kuweza kupata muendelezo kwa simulizi hii. Basi cha kufanya ni wewe kusubscribe katika channel yetu hii ili uweze kupata muendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi zitakazokujia karibuni, kama ile ya muuza matunda pamoja na rafiki mnafiki.